so acha tumcall. Unasema anaitwa nani? Ndio inaitana. Anaitwa nani? Anaitwa Tito. Tito. Na unaitwa? Mi. Hello. Hello. Yes. Niaje Tito? Poa poa. Okay, so uko wapi sasa hivi? Niko shule. Au uko shule? Uko busy, juu nilikuwa nataka kuongea naye kidogo. Kuna kitu ni emaji kama. Wewe ni nani kwanza? So mimi naitwa Bogonko. Na niko na demu yako hapa hivi. Yupi huyo? Si ndo sikiza? Niko na demu yako hapa hivi, so like tulikuwa tunafanya kitu kinda loyalty test. Si unazitambua? Nazitambua. So like alikuwa anataka tu mwambie kitu moja. Umwambie jina yake. Jina yake. Jina demu yako. Tuambie tu hiyo. Anataka kuona kama wewe ni loyal kwake. Demu yangu anaitwa Florence. Anaitwa Florence. Wow. ni sawa, ni sawa. Ndio kumbe ucheat. Sina mjua. Hebu ongea naye, ongea naye. Kwa kujongea huku.